stepu za kichaka tu zinamfanya amjue. Jomba sogea mbele. Ikijile igonga kichaka. Unacheza kichaka. Kama ndiye utasema ndiye. Sawa. Shikiria. Unasema jambo. Bada jamsikia. Anasema unacheza kama lede hivi. Nenda kakani. Sogea mbele. Sogea mbele. Aya tupi. Unasema jambo. Hajachangamka. Kaka, anaongea kimoyomoyo, anasema unacheza makilikili, nenda kaka. Mjomba umejiangua. Wamebaki wawili, sogea mbele. Wewe shikilia, unasemaje hapo? Huyu ana elementi za Kimasai. Asante. Aya, uliobaki inaweza ikawa bahati yako. Sogea mbele. Aya, sema nani? Chaka buke na machame cha. Chame cha, oh chame cha. Wasoro chame cha. Kabla bibi harusi hajatoa majibu mimi naona anacheza hapa piga uwa. Wewe unasemaje? I say naonea huruma sana mnamfurahia kwa sababu amebakia peke yake. Lakini hapana bado. Asante kwa kushiriki. Na wewe nenda kapambane na hali yako. Naona mjomba anaondoka na pozi linaitwa na mimi nitaoa tu. Yuko wapi alileta heka heka Iringa jioni ya leo? Yuko wapi? Basi bibi hebu simama alafu muite. Uvumilivu umemshinda. Aya soge. Na niseme tu ukweli, bibi harusi mjanja ameangalia kakitu keupe kaupe. Apatage wale watoto wa kuweka kwenye matangazo wale. Poni poni baby daiki. Sijui nina. Unachukua mwanaume kama mimi ukileta mtoto ti wanamweka kwenye matangazo ya malaria haikubaliki. Tupe kichaka. Shikiri. Unasemaje? Hanishawishi. Aya, nenda. Bibi harusi ananinongoneza, anasema nyimbo anayocheza inaitwa kwa mwaru. Kitu na wakati. Sasa mwite mumeo mtarajiwa, alafu taratibu utanyanyuka, naye atanyanyuka, tutakutana katikati. Ukumbi mzima kama tuko tayari, macho kwenye kamera, tuweze kumuona shemeji mtarajiwa. DJ, mlete sasa. Sasa inatosha.